Tunaona vitu yenye hatujaiona. Ruto amekaa state house, anapigia mtu simu kisi ili tujue amesaidia huko. Hiyo ni nonsense. Hatujaiona president mwenye afikiri hata drum ya maji nafikiria. Ikitoboka maji na mwagika. Isipotoboka maji nakaa hapo ndani. Sijui Ruto ametoboka akili ama ametoboka nini? Ruto umetoboka nini? Tuambie ni nini umetoboka. Tuweke kiraka. Ni nini Ruto umetoboka tuweke kiraka? Tuko na hasira kila wakati. Kila wakati, kila wakati. Auongee vitu zenye zinatusaidia. Unaongea vitu gani Ruto? Ni nini umetoboka wa kuwekea kiraka? Mr. Speaker, nikimalizia. Kwa sababu nikienda sana, naweza lala ndani. Aweka. Wewe ni mtoto wa shule, Mr. Speaker, tukiongea hapa maneno, watu wanaweka jokes. Mambo ambayo tunaongea hapa tuna address Kenya. Ile maisha watu wanapitia. Watoto wetu sahi watakaa nje. Kwa sababu Ruto ameleta sherehe nyingine yenye hatujui. Watoto wetu watasoma namna gani? Na mimi nataka nishukuru huyu mkisi ambaye ametoka hapa. Amekuwa very wise. Amekataa. Hata baba yako kama ni mwizi unamkataa. Ruto ile ujanja ametutumia. Na mimi nataka niambie Mr. Speaker. Na niambie Kenya mzima. Maisha sahi inasumbua watu. Itakuwa inafika 2025. Ruto atarudisha vitu chini ili asema ameng'ang'ana, ametengeneza uchumi. Ili Wakenya waanze kumuimba. Mambo ya ID. Mambo ya ID. Ati wewe ununua ID na wewe ni Mkenya, umezaliwa Kenya. Na Wakongo wanakaa hapa, wanakula mzuri. Wengine wanapatiwa ID. Ati mimi Nuru Okanga niende ninunua ID 2000. Hii Kenya ni Kenya gani? Hata kama wewe kweli unakuja hapa kuimba Ruto, wewe ni mtu uko na akili mzuri? Umeharibika akili? Ama umekuliwa na umbwa nyuma huko na kisonono? Mr. Speaker, hii bunge ya Jacaranda ama mimi Nuru Okanga, mimi ile kitu nimeapa na nitaendelea kuapa, nitasimama upinzani mpaka dakika ya mwisho. Kukaa upinzani si makosa. Kusupport upinzani si makosa. Mimi nataka niambie Ruto na timu yake, Ndindi Nyoro, Kimani Chungwa, na kuonya. Don't repeat again. Usirepeat kutumia maneno ya kejeli kwa mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wewe ni mtoto mdogo, hata hujui kujipanguza kama umeenda kwa choo. Wewe ni mtoto mdogo sana. Heshimu Raila Odinga. Siwezi tumia lugha safi kwa watu wanatumianga lugha mbaya. Hao ndio wanaanza matusi. Wakati Kozi Mochoi, alituzi mama ya Uhuru Kenyatta. Alishikwa. Alimtuzi matusi mbaya sana. Kozi Mochoi sasa amekuja hapa akasalimiana na Ruto. Jendi alianzisha matusi. Mr. Speaker, nikimalizia, nataka kwanza niambie, unajua mimi kama kitu ni mbaya nasemanga. Nataka niambie kuna kanisa ingine ika hapa. Nataka niambie Manyuru, ambia washirika wako wakuwe na adabu. Manyuru, ambia washirika wako wakuwe na adabu. Na hii kufikie, natoka town na mshirika wa Manyuru ako na kagari kamechapa, amefunga barabara. Anaambia driver wa matatu hata hauna gari. Na kagari kake kamechapa kana kuni ya moshi. Ubirio wa shirika wako kuwa na adabu. Kama wawezi kuwa na adabu na wanakuja kukuletea sadaka, tunaenda kudili nao one on one. Hata wajingo wengine waka hapa. Anakaa na koti moja kama ngozi ya ng'ombe. Ongea mambo ya exam yako asiibe. Na mimi nataka niseme Mr. Speaker. Tafadhali, nikimalizia, nataka kwanza nishukuru. Nataka nishukuru mheshimiwa wa Jakoya, Eugene Wamalwa, Babu Owino,
Makarena, wale ambao walifanya. Stories are 254. And you're watching Stories are 254. Check the wiki.